Na ndipo tuwasema yale ambaye sisi tuataka kupigana naye ni wahalifu, ni wafisadi, ni wale ambao wanataka kulete mgawanyiko kati ya Wakenya. Hawa ni maadui, na ni maadui wa Islam, ni maadui wa Wakristo, ni maadui wa kila Mkenya ambaye ni mpenda amani. Kwa hivyo, siku ya leo, sio siku ya kuongea mengi. Tuko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu sisi wote tuwaomba Mungu moja. Tuko hapa kusema asante kwa yale yote ambayo ametupatia na kuchukua nafasi hii pia kumuomba aendelee kutushikilia kama Wakenya.